Ni mara ngapi nimekuwa mtu wa kuimba wimbo usiokuwa na vina ndani yake? Hapana, hujui nafsi yangu nafikiria vipi katika jambo lako hilo uliloniambia. Kwani mimi nina kasoro gani kwako? Au na kasoro? Ila kwa sasa siko tayari kurudi kwenye mahusiano. Sara, ina maana utaishi hivyo hivyo tu miaka yako yote bila kuolewa? Huenda kama Mungu amepanga niishi hivyo, basi nitaishi hivyo, na kama Mungu hajapanga nitapata mume nitaolewa. Lakini sidhani kama wewe utaziba pengo la aliyekuwa mpenzi wangu. Ah, basi sawa. Usishangae, ni mimi hapa rafiki yako Mabuti. Mabuti? Ina maana umenisahau? Yaani makuzi yako zungu bado hujaacha. Sawa basi. Zungu, mbona unaondoka ndugu yangu? Au kwa kuwa sija kutafuta muda mrefu? Hapana. Ulikuwa unaelekea wapi? Nyumbani kwangu. Mimi nilipenda tufatane wote kwa sababu nimekumisi sana rafiki yangu. Sawa. Vipi ndugu yangu Mabuto? Ah, salama, niambie kaka Topa. Habari za siku? Amani kabisa. Kwema kabisa. Kwema, tunamshukuru. Auonekane ndugu yangu? Nipo mihangaiko, ndo narudi hivi kutoka mjini. Sawa, kwa unarudi nyumbani? Hapo tunaelekea nyumbani kwa mama. Basi natakuwa kwanza tufike nyumbani kwangu alafu utafika kwa bibi mkubwa huko. Nyumbani kwako? Naam. Sasa naendaje nyumbani kwako angalikuwa hata nyumbani mimi sijafika? Natakuwa ufike kwanza kwangu ukaione familia yangu alafu utaenda, hata wote tutaenda kwa bibi mkubwa. Sawa kaka, lakini nilikuwa naomba kitu kimoja kwanza, nifike kwanza nyumbani nikalipaki kwanza ile begi alafu kisha tuelekee huko kwako. Hapana, twende kwanza nyumbani, tufike nyumbani alafu tutaenda kwa bibi mkubwa. Basi sawa. Bonjo, unahisi nakosea wapi mpaka Sara anipende? Hakuna unachokosea. Ila ni moyo wake tu uko tayari kwa wao. Bonjo, moyo wa mwanamke unamsimama kwa mwanaume yoyote yule. Kikubwa naangalia kwamba mwanaume anahitaji nini kwake. Kwa hiyo wewe unataka tufanye nini ili moyo wake uko kwako? Sikiza nikwambie Bonjo. Tunatakiwa kujua sasa hivi ni nani anayempa jeuri yule mwanamke. Kwa sababu yule wa kwanza tulijua jinsi tulivyoishi naye. Basi sawa, ngoja tuchunguze kujua ni nani anayempa jeuri. Haki, ina maana utaishi tu hivyo hivyo miaka yako yote mpaka kufa kwako? Mpaka kufa kwako? Mpaka, ina maana utaishi hivyo hivyo miaka yako yote mpaka kufa kwako? Huenda kama Mungu amepanga niishi hivyo, basi nitaishi hivyo, na kama Mungu hajapanga nitapata mume nitaolewa. Basi sawa. Sasa hapa yeye anaendelea. Yeye anaendelea hivi. Anaendelea hivi. Lakini hata kama kupanga nitapata mwanaume kunioa, lakini sidhani kama wewe unaweza kuziba pengo la aliyekuwa mpenzi wangu alifanya alipotea. Na sasa anapotea sasa. Makupanga nitapata mwanaume kunioa, lakini sidhani kama wewe unaweza kuziba pengo la aliyekuwa mpenzi wangu. La aliyekuwa mpenzi wangu. Lakini sidhani kama wewe utaziba pengo la aliyekuwa mpenzi wangu. Lakini sidhani kama wewe utaziba pengo aliyekuwa mpenzi wangu. Twende after shot, twende action. Na maana utaishi hivyo hivyo miaka yako yote mpaka kufa kwako? Lakini sidhani kama wewe utaziba pengo la aliyekuwa mpenzi wangu. Sawa, tumeipa.